Miaka ya nyuma katika nchi ya Japan kulitokea vita. Wakati vita ikiendelea, mvulana huyu mdogo alionekana akiwa amembeba mdogo wake aliyekufa mgongoni mwake ili aende kumzika. Askari mmoja wa Japan alimuona mvulana huyu, akamwambia amtupe mdogo wake yule kwani alikuwa amekufa. Mvulana huyu akamwambia askari kuwa nimembeba mdogo wangu kwa sababu sio mzito. Askari akamwambia mvulana yule mdogo kuwa hata kama sio mzito na hata kama ni mdogo wako, naomba umtupe kwani ameshakufa. Mtupe haraka na uondoke eneo hili ili uokoe maisha yako. Huyu mvulana mdogo akamwambia askari yule kuwa hata kama amekufa siwezi kumtupa. Huyu ni ndugu yangu na wala sio mzito, hivyo siwezi kumtupa. Askari yule alimsikiliza kwa makini mvulana yule mdogo, akaingiwa na huruma. Pale pale akamsaidia yule kijana mdogo, akamwondoa kwenye vita, na baada ya vita akamsaidia yule mvulana mdogo kumzika mdogo wake. Tangu wakati huo, hii picha inayoonekana kwenye screen ikawa picha ya ishara ya umoja huko nchini Japan. Na yote ni kwa sababu ya moyo wa upendo ambao kijana huyu mdogo aliuonyesha kwa mdogo wake. Naomba iwe kauli yako pia kuwa huyo anayepitia changamoto ni ndugu yako, ni kaka yako, ni dada yako, ni mzazi wako, ni mtoto wako. Akianguka mwinue, akichoka msaidie, akikosea msamehe. Ikiwa dunia imemtelekeza, mpe mgongo wako kwa sababu yeye sio mzito, ni damu yako. Asante kwa kuungana nami. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu kwa kugusa alama nyekundu inayoonekana chini ya video hii upande wako wa kulia. Baada ya kugusa alama hiyo nyekundu, utakuwa umesubscribe channel yetu na itaonekana alama ya kengele. Naomba uiguse pia ili uweze kuwa unapata taarifa zetu kwa wakati, na Mungu akubariki.